Asante ndugu watazamaji wa Mani Media. Leo nimetaka niwasogezee hii story fupi ambayo kiukweli bado inaleta changamoto kwenye masikio ya binadamu. Wiki mbili zilizopita tuliweza kumpoteza mama yetu mpendwa katika jiji la Kentucky, katika sili la Louisville, Kentucky. Mama huyo alipigwa risasi usiku wa saa 8 akiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Baada ya siku mbili, habari zilizungumzwa za kila aina, ila kuna habari mbili ambazo mimi nataka nikusogezee hapa, utaweza kuzisikiliza kwa umakini sana. Na nitoe tu onyo na rai kwa jamii yote ya Wakongo wanaoishi hapa Marekani, Wabembe, Wafurero, Warundi pamoja na Wanyarwanda. Waafrika tuna tabia zetu na zinafahamika. Na hii nataka niiweke bayana kabisa kwa watu wote ambao wanaishi hapa Marekani, hususani immigrant. Tusipojitazama, tusipojifafanua, tusipojielewa, tutaangukia pabaya. Naitwa Kevin Diploma, ndo jina langu. Na hii ni Mani Media. Kuna sauti nitakwenda kukusikilizisha hapa. Utasikia. Utasikia mwanzo mpaka mwisho. Na huyu dada yuko hapa nchini Marekani aliyezungumza hayo unayoyasikia hapo na hayo utakayokwenda kuyasikia hapo. Kiukweli yanasikitisha kwa namna moja na nyingine. Na baada ya siku tatu za mbeleni, tena baada ya audio kusambaa katika magrupu mbalimbali hapa nchini Marekani na East Africa kote, kuna mtu ambaye anatokea Msumbiji ambaye ni Afrika huko, alijaribu kuzungumza kwa hisia zake kama huyu dada alivyozungumza kwa ujinga wake, na lengo lake ni kupotosha kile ambacho tayari kiko wazi na kinajulikana, na sijajua kwa nini alizungumza hivyo. Mimi kwa rai yangu, kama ulivyoisikia hiyo sauti na kama utakavyokwenda kuzisikia hizo sauti mbili, kwa rai yangu nilikuwa naomba watu wanaohusika na tamaduni hizi za Wabembe ama Wakongomani, viongozi wote wanaohusika na tamaduni hizi za Wakongomani na Wabembe hapa Marekani, nikiwa ninamaanisha Wabondo, waweze kufuatilia hili jambo kwa umakini sana. Unajua siku zote wanasema Waswahili, hayawi ya hayawi na mwisho wa siku yanakuja kuwa. Anachokizungumza udada kwa namna moja ama nyingine, mimi kama Kelvin Diploma nimejaribu kukifikiria, kukizoom kwa ukweli na uwazi, na nimekuja kukuta ndani ya maneno haya kuna madhara ambayo kesho yanaweza yakatokea ama yatakuja kutokea, na naamini yatatokea kwa sababu alichokizungumza ni kwamba anajua behind ya hivi vitu kuna kitu gani kinaendelea. Hivyo basi, kwa wewe mtazamaji utakaisikia sauti hii ambayo nitakwenda kuiplay hapa, hakikisha una comment, hakikisha unatoa mchango wako wa maneno, mchango wako wa kile ambacho unaamini kupitia hicho alichokisema huyu dada. Huyu dada ametukana. Ametukana, amezalilisha kabila la watu, amezalilisha utu wa kabila la hawa watu ambao waliwazungumzia. Hebu sikilize sauti hiyo, alafu baadaye nitakuwekea sauti ya mtu wa pili ambaye alitokea nchini Msumbiji. Nchini Msumbiji huko Afrika, almaarufu kama Mozambique, alizungumza hayo ambayo pia baada ya sauti ya udada huyu kuisha utamsikiliza na yeye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya hapo tutakuletea picha au video za msiba wa dada huyu au mama yetu huyu aliyetutoka hapa Kentucky na ndani ya jiji la Louisville kwa sababu ya kupigwa risasi. Mpaka sasa hivi serikali bado inafuatilia na inataka itafuatilia na itajua ni wakina nani wanahusika kwa mauaji hayo. Tutakapokuja kujua ukweli, sisi kama Mani Media tutawasogezeeni hiyo hapa kwenye TV zetu za Mani Media, na tutawaambieni ukweli
kama tulivyoanza na ndivyo tutakavyoimaliza hii inayoendelea. Asante. Niko na Depsi ndio director. Na lengo kubwa ni kuyaweka sawa, sio kubomoa. Ila tunitaka niseme kwamba tujifunze kupitia kile ambacho tunachokizungumza. Uchawi ni maneno. Mdomo unaweza ukaua. Maneno yanaweza yakaua. Waswahili walisema maneno yanaumba. Huyu dada ameumba maneno yake na leo mimi kama Kelvin nimekwenda kuyazungumzia haya. Sikia na baadaye utaniambia nini ambacho wewe kama mtazamaji wa Man Media na msikilizaji wa Man Media umeelewa. Asante. Bye. Ndugu zangu wa Kongomani wote kwa ujumla. Huyu ni mama wenu ambaye mnamjua vizuri. Mama mpenda watu lakini watu hawampendi. Ndugu zangu nakuja kutoa haya maneno kwa masikitiko makubwa na kujutia pia kwa nini kuzaliwa na hii kabila ya Kibembe. Wabembe wanatuingiza kwenye rekodi mbaya Marekani ndugu zangu. Wandugu zangu wa Kongole, Wabembe wanakuja kutuingiza kwenye yani kwenye rekodi mbaya. Rekodi mbaya. Na hii ni kesi ya pili kwa Wabembe. Watu kupigwa risasi kwa mazingira yenye ya kutatanisha isiyoeleweka. Baadaye wanaambia serikali kama eti watu wanapigwa masasi na wasiojulikana. Hicho kitu kinaenda kutuingiza kwenye rekodi mbaya. Yoyote ambaye anaitwa Mubembe inatuingiza kwenye rekodi mbaya na kinatupa kujutia. Na ninataka kuambia kama hicho kitatuma sisi tunaingizwa kwenye rekodi mbaya. Sio ile yule kijana alisema, eti sababu usijua busharati. Sababu uchafu. Sababu mdomo wanachambana kwa TikTok. Hapana. Kuchambana sio kesi Marekani. Na usharati sio kesi Marekani. Kuachana ndoa Marekani sio kesi. Hiyo ndo mafuta ya kujipaka. Shida yenye na rekodi mbaya tumeingizwa na Wabembe ni hile watu kupigwa masasi na wasiojulikana. Ni vitu vya kutisha sana. Kuna kaka mmoja alipigwa risasi akiwa Kilioni tu. Mtu kwa kwenye msiba anatoka kuchukua chakula kae chini popo kwenye uso. Watu wote wasijue risasi imetokea upande gani. Sijue watu wote walifumbwa kwanza macho na akili kisha risasi likaingia. Hatujui. Na mpaka leo ushahidi haujapatikana. Fikiria kujapita miezi mitatu tangia huyo uwawe. Leo tumeripotiwa tena kuna mwanaume wa Kibembe alikuwa anaangalia TV na mke wake mwake ndani, lakini mke amekutwa amepigwa risasi na amefariki dunia. Mke mme akabakia. Ajabu iko pale risasi haijulikani. Na nukulu audio yenye tumetumiwa na huyo baba. Na huyo baba amesema yeye yuko pale ndani kwa huyo marehemu. Na nukulu sio Christina. Wamefanya nkete na kuona risasi alijulikani limetokea wapi. Kwa sababu hakuna alama yoyote kwenye dirisha na kwenye milango ya nyumba ya kuonyesha kama risasi lilitoka nje. Ndugu yangu, siole yo. Hole na pole sana. Na hiyo ndo rekodi tumeenda kuipata na kujutia maisha yetu. Kwa nini tuzaliwe na hii kabila ya mauaji kila paendapo, ya mauaji kila panapofika, ya mauaji kila popote pale wanapodema. Wao tu ni kuvujaka mili damu za watu. Hiyo ni rekodi ambayo tumeenda kuwekwa wote Wabembe kwa jumla. Na ndo maana tunapata uchungu kwa sababu kitu chenye labda sisi hatutafikia kuwa mtu, lakini kwa sababu ya Mbembe mmoja wawili tu tunakuja kuingizwa kwenye rekodi mbaya. Kwa kweli tunajutia sana maisha yetu kuitwa wa watu. Kwa sababu hii si hali mzuri. Inamaanisha labda walikuwa wanabishana pale kwenye TV. Na mme wake labda alikuwa na risasi. Kwa maelezo ya hii audio ambayo tulitumiwa hapa na Wabembe wenyewe, inamaanisha kwa haraka haraka kuna kitu walikuwa wanabishana yeye na mke wake pale kwenye TV. Afu kikamsumbua
na kumchapa mke wake risasi. Kama risasi alijaonekana limetokea wapi, inamaanisha ni mme wake ametekeleza haya mauaji ya mke wake. Kwa sababu tungesikia aseme dirisha limeingia. Lakini tunanukulu audio, sio mimi, tunanukulu audio. Inatupa mara moja hii mauaji itakuwa imechangiwa ndani. Kama si mme, itakuwa watoto ambao waliambiwa walienda lala kama wana watoto wakubwa lakini. Kwa hiyo ni vitu vinatuletea rekodi mbaya kwa sisi wabembe. Wandugu zangu mliosema hapo mbele, sijua mubembe atafukuzwa Marekani kwa sababu ya mdomo wanachambana, sababu na vingine vyote venye mnajua, hapana. Tutafukuzwa ama tutawekewa rekodi mubaya sababu ya mauaji ya kinyemela, ya ukatili, ya uhalifu ambao wenye hauwezi kusomeka. Hauwezi kusomeka kwenye vichwa vya watu. Hauwezi kusomeka kwenye macho ya watu. Hilo ndo litatuma sisi tunaingizwa kwenye rekodi ya dunia. Mubembe leo tunaingia kwenye rekodi ya dunia. Na sijue kama kutakuwa mainchi baadaye huko itakuwa inachukua sisi wakongomani. Kwa kabila ili la wabembe. Kama wakongomani bado tunaishi kati yetu mnaonekana wamoja wahalifu. Wakongole wote, ndugu zangu, hii kabila ndogo hii inatuwekea rekodi mubaya. Inatuwekea rekodi mubaya. Tusimame tukanye wa ndugu zetu. Tuwakanye kabisa, tukanye wa ndugu zetu. Mimi sijua sasa hivi nani atasimama rakaraka akisikia mbembe amefisha, uweke kifua mbele. Ndugu zangu, kitaka enda msimani, nendo naoga maji. Sijue mubembe gani nani mkongomani sasa leo mwenye ataweka kifua mbele. Nimealikwa kwenye harusi huko mwenye ataenda. Na huko kwao kunaonekana wasiojulikana huko. Muwe makini na kualikwa kwa vitu hivyo vidogo vidogo na wabembe. Mnaenda tu kifua mbele. Au waisha kwa wasiojulikana. Utakufa bure. Baadaye wanaambia serikali amepigwa risasi na wasiojulikana na ushahidi usionekane. Wao wamekuwa wasiojulikana wao. Kwenda kwa vitu vya wabembe. Sasa hivi tuwe makini. Kutembea na mubembe, tuwe makini. Kuingia kwenye nyumba ya mubembe leo, tuwe makini. Kuchengia naye gari, tuwe makini. Kwa sababu ni vitu vyenye vinasikitisha sana. Watu wawili kwa miezi mitatu hii. Watu mtu tu yuko ndani na watu wako ndani, ashindwe kujua limetokea wapi. Kwa nini huyo mume au mama ashindwe kujua aseme hii risasi limetokea wapi? Na yeye alikuwa mle ndani. Na mpaka kwa nini risasi mama ndo ana mtoto? Lije tu limpige kwenye uso. Na kila mwenye anauawa hivyo hivyo. Na wao wasiojulikana. Mpaka napigwa tu upande wa uso huko huko. Ni upande wa uso huko huko. Ndugu zangu. Kwa kweli wabembe wameweka nchi yetu ya Kongo kwenye rekodi mbaya. Na wameweka nani tribi yao ya wabembe kwenye rekodi mubaya. Wanatukanisha inchi. Awatendee inchi haki. Awatendee Kongo haki wabembe. Amutendee Kongo haki. Nyeni kisasi cha wapi? Mulisema nyeni wa Israeli. Simurudi kwenu kuliko kuharibu jina la inchi ya watu hivi. Na kweli mnafanana mulitoka Israeli. Kwa sababu kwenu Israeli ndo kuna mauaji ya hivi kila siku. Nyeni na ba Palestine na banani. Inamaanisha kweli nyinyi wa ukoo huo. Kwa nini mnaingiza nchi ya watu kwenye rekodi mbaya? Mnaingiza Kongo kwenye rekodi mbaya nyinyi kabila ndogo. Kwa nini mnatuingiza kwenye rekodi mbaya? Tuwe tunakimbiwa na watu. Eti ndo wale. Utauawa na utambiliwa wasiojulikana ndo walifanya hivi. Ni vitu vinasikitisha sana. Ni vitu vinasikitisha sana. Msikumu natembelea batu kumilango. Mkumu natembelea na nye kwa nye nye babembe. Msikumu natembelea zingine tribi na zingine na bengine batu. Kwa sababu mulisha kuwa na pepo ya wasiojulikana. Ukikana mubembe utaona risasi litakuja pupu. Baadaye akiulizwa sijui ni wasiojulikana.
Hatujui na nyie kama mmenda Somali kwenda kuna mkokwa kwenda kumunameza zile bomu, hatujui. Inashangaza. Ni vitu vinahuzunisha sana. Ni vitu vinaleta uchungu. Mke wako kweli, mke kama mke, kwa nini usingi muacha? Kwa nini msingi achana? Kwa nini ushindwe kuona aseme kikitu kilitokea wapi? Kisha tunanukulu audio hapa, huyu baba anasema hakuna popote pale panaonekana kama risasi lilitoka nje. Kama risasi alijatoka nje, wale walikuwa naye ndani ndo walitekeleza hilo. Wanapaswa wawekwe chini ya ulinzi. Ni wale wako ndani. Kwanzia yeye na watoto wake huyo baba, wanapaswa wawekwe nje. Na nyumba yao uchunguzwe. Wanafuga wanani? Labda kuna watu wenye wanafugwa humu ndani. Ni vitu vinashangaza sana. Ni vitu vinashangaza. Ni malema, ni nini? Tunashangaa, hatujui ni malema, hatujui ni wanani. Chenye babembe banaleta bandugu yangu, hatujui ni malema, hatujui ni nini. Mwachane na maharusi, mtakufa wengi. Mwachane na vilio, kila siku mkisikia shangazi anakufa Kongo, tuende vilio. Mimi moya nabiacha. Nabiacha nikisikia fulani wangu anakufa, naenda musoko, natuma pesa, wafanye huko. Mimi mwenye najikwamua, sitaki kuambia na yoyote. Sitaki kulia na kuambia yoyote. Na mwenye anapata msiba wake wa kutoka Kongo, asiniambie, siwezi kuja. Kwa sababu mnaanza kuweka wasiojulikana kwenye misiba yenu. Mwisho mtakokotea kwenye maharusi. Kama mtu anauawa kwenye msiba. Mimi nashangaa. Paka mtu anauawa akiwa na mume wake kabisa barazani kwao, wanachanga maisha, wanapanga maisha, watoto wakishalala ndio pale baba na mama wanapangaka maisha. Walifia nini? Taxi nini yenye takuja nini? Walibishana kunini? Watu wako kwenye starehe. Wako wanapanga hatua zao. Na walikuwa na mtoto mdogo mwenye walikuwa natarajia aende alale na mwingine kwa tumboni wa miezi sita. Risasi likakuja na kwenye upanda uso po na kuua mtu. Kweli. Na mwenye nilikuwa naye pale asijui limetokea wapi. Ni hatari, ni vitu vya kutisha. Inahuzunisha. Wabembe tunaingiziwa kwenye rekodi ya kimataifa. Wabembe wanaingiza Kongo kwenye rekodi ya kimataifa. Nchi ya Kongo inaingizwa kwenye rekodi ya kimataifa kupitia kabila la Wabembe. Ole sana. Amjambo wa ndugu zangu wa Kongomani wenye kwa katika mainchi duniani pote na kuinchi yetu ya Kongo. Bo, mimi nimetoa hii sauti yangu kwa sababu nimesikitika sana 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 kwa kitendo dada yetu mkongomani anayeitwa Christina iko Marekani kutuma audio yake ya kutukana kabila zake, kudharau, kuichafua vibaya sana na kuipandikiza maneno isiyofaa na kuizalalisha katika serikali ya Marekani na ya ulimwengu popote pale. Mimi nimesikitika sana, tena sana, tena sana. Sana, tena sana. Dada Christina, wazee walisema mkatala kwabo ni mtumwa. Mkatala kwao ni mtumwa. Na wakaongezea wakasema hivi, kilubi na mwenye nakyo akuya kwaka mzazi mwenye kwa na mtoto wake kilubi mwenda bazimu aone wewe Christina umpike kofi ule mtoto. Nikizani ile siku mtalumizana vikali sana sana tena sana. Kwa nini wewe kupanda kwenye mimbari kuma audio
ya kutukana Wabembe, kutukana kabila yako. Kwa nini Kristina? Aujuka kama hii audio umesema ikafika katika serikali ya Marekani, itakuwa je? Unatakia Wabembe nini? Unamtakia ule mjomba Patrick nini? Ule aliyeficha mke wake jina lake ni Patrick. Mimi naezungumuza niko Mozambique, mukambi ya Maratani. Mwenye ule Patrick na mke wake marehemu walitoka wakabahatika wakakuja kule Marekani. Tunamfahamu sana ule kijana. Kutembea kwake kwanza hapa Mozambique, sijui kama aliua tabu nyengelele buwili au butatu. Kwa namuna yeye anatembea mpole sana, hana mazungumzo sana na watu hivi. Kongeongea ovyo, anaongea jambo habari mzuri, lakini mkuti kunaongea sana kama Kristina na huyu mwenye kusema kwenye audio. Hautampata Patrick hiyo. Kwa kile kitendo kinyo namzingizia weye, wewe ndio serikali unaanza kumzingizia kama ni yeye mwenye aliwa mke wake. Audio yako tuko nayo, tumesikia, imeisha sambaa dunia mzima. Kristina, unatupatia sikitiko sana. Sana dadetu Kristina. Ulimwangu mzima kabila zote, kuna wazuri na wabaya, wapo. Sio Wabembe tu. Nikakukumbusha kidogo, hii kabila ya Kibembe yenyewe kunaikala kuma audio na tukana usiku na mchana. Mpaka leo na wakreense kirite, hali mbaya Marekani, mserikali ya Marekani. Kwa sababu ya kifo kia bibi wa Patrick. Wewe Kristina kupatikana Ulaya kwa sababu ya Wabembe. Wakongomani leo wanapatikana Ulaya, wenyewe wanatoka ngambo kuanzia Kalemi mpaka Bukavu mpaka Goma ni kwa ajili ya Mbembe. Kristina, unasahau? Vijana wa Kibembe wanazitoa damu yao, wanamwanga kwa ajili ya wewe Kristina. Leo kubulaya, leo kunafungula kinywa kutukana Wabembe. Na wewe ni Mbembe wa baba na mama Kristina. Unanipa sikitiko sana. Mimi mwenye kusema sio Mbembe. Una baba yangu sio Mbembe wala mama yangu sio Mbembe. Kwa lakini nimesikitika sana. Sababu kabila yangu miku kuwa baya. Kabila yangu miku kuwa rozi. Kabila yangu miku kuwa kila tabia mbaya ipo katika kabila yangu mimi. Kwetu sisi. Niku mmanyema mtoka Songo kambele mbele wa Sampursa. Wachau wako. Watu wabaya wapo. Wazuri wapo Tele. Sio Wabembe tu. Wabembe wanamzibia, vijana wa Kibembe wanamzibia kabila miezi mitatu. Pale mzoni ya Fizi. Ndio wakongomani mingi wakapata gizi ya kuingia kuma inchi mbalimbali kwenye wapi. Na wanapata bahati ya kwenda Ulaya. Leo natukana Wabembe Kristina. Bila Mbembe ungefika Ulaya we. Ndio uliolewa na mwenye Rwanda. Maki kuolewa ndio nakatala kwenu. Unakuwa mwenye Rwanda. Kristina, baba yako na mama yako ni mwenye Rwanda. Wewe uliolewa na mwenye Rwanda ndio. Kwa kini sio kwenu. Kwani mwenye Rwanda katale kwabo? Wewe unakatala kwenu. Kwa nini Kristina? Mimi nimechukia sana. Sana sana sana. Sana sana sana. Na ningeomba hemu ya Mbondo yenye kwa Marekani. Na yenye kwa dunia mzima. Mukai chini, mshauri watoto wenu wa Kibembe. Kwa sababu hata hapa kwetu Mozambiki kuna vijana wengine wawili wa Kibembe walitukana Wabembe hapa Mozambiki vile vile. Wakachonga katika serikali ya Msumbiji. Leo Wabembe kama wako sali hapa Mozambiki ni kwa ajili ya vijana wao tena. Kwa nini hiyo itabia? Kwa nini hiyo tabia? Ulimwengu mzima Wabembe tu ndio wabaya. Hakuna Wabembe wazuri. Kwani kutukanaka kabila nzima? Hapana, haipo. Sio vizuri. Sio vizuri, sio vizuri Kristina. Muache ile vijana wa Kibembe na wanawake wa Kibembe, muache hiyo. Ukona siki. Kila kabila kuku wazuri na wabaya. Sio Wabembe tu. Mwezi wa 10 mwaka jana huyu 2021. Kayuyu wabangu bangu na Wazimba na Warega wanapigana wanauana kule. Ni Wabembe ndio walienda wakaenda kuwaua. Kama unabisa ni kutumima video na maudio, ninayo sasa hivya.
ni kurushia hayo. Uone ushahidi. Wa Kristina. Ni wabembe walitoka Fizi wakenda kuona kayu kayuyu kule Kindu. Watu wa damu moya. Mbembe njo mbangu bangu njo mzimba. Njo murega. Kwa kini murega na mzimba na mbangu bangu bana uana kayuyu. Mbembe alikuwepo. Mbembe njo alichonganisha ile vita. Au mbembe njo aliuana. Kwa nini kutaya wabembe tu? Kwa nini kuchafua wabembe usiku na mchana? Sio vizuri. Uli kijana sisi tunamfahamu vizuri sana hapa Mozambiki. Alikapa kambini Mozambike, hakutukana mtu, hakukosea mtu, hakuiba kia mtu na kubeba deni ya mtu. Iwe ya kwanza na ya mwisho Kristina. Kama kuna konflikti na mbembe ndugu yako, sema muongee bienu. Mimi hapana kufanya generali ya wabembe wote duniani. Kama ni wabaya, kama ni wachafu, kama ni wauaji, hapana Kristina. Uko nasikii? Hapana Kristina. Kama bado wako mwenye kuzalika, si wenye tulizalika mbele yako. Tuliona vita 64. Sio mbembe mwenyari anza. Uli Pierre Mulele ni mbembe. Pierre Mulele ni mbembe. Kwabu Kikwiti kule. Njoo kwabu. Kama huyu istuari. Pierre Mulele ni mtu wa Kikwiti. Sasa uli kule Kikwiti. Njoo kubabembe. Njoo Fizi. Kwa nini aliuana Kikwiti kule? Akatosha mvuma wa Mulele. Mpaka vile kasambale nchi mzima. Wenye waringa kuili mufani wabembe tu. Kwa tu manyema wa kuingia. Akukoba Mulele. Kisangani akukua. Kisasa akukua. Lubumbashi akukua. Bali bakatangebi kuna uwana. Wanatomoka, banatoka Zambia, banakia kuwana mulimu Lubumbashi. Wakatange. Ni wabembe. Kwa nini kuchafua wabembe? Kristina sio vizuri. Hiyo ndio yako. Ni odio mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Kisiasa. Unaalerte serikali ya Msumbiji. Ya nani ya Amerikani. Kama vile wandugu zako wengine wawili wanaume. Wale alerte kwa sababu kwenda Marekani na wengine akenda Kanada. Wabembe Mozambiki wanajua hii. Ukuna siki. Wakachafua wabembe. Leo wakumali vya hapa kwa sababu ya wale wa vijana wawili. Sio vizuri. Sio vizuri, sio vizuri. Mwaache ile, mwaache ile, mwaache ile. Emu ya mbondo, popote ulipo. Simama kitete kwa sababu ya kudemantire. Hii audio ya Kristina. Ni audio mbaya sana. Sio wabembe tunjo wabaya katika dunia Mungu. Kabila zote kuna wabaya na kuna wazuri. Aksanti. Ni mimi niko hapa Msumbiji. Niko mkimbizi. Niko mkongomani kambele mbele wa sampuri sawa baba na mama. Nina damu ya mbondo. Mimi mwenye kusema. Asante. Naomba muifanyie kazi. Emu ya mbo ndo popote ulipo. Kwa ajili ya audio ya Christine. Patrick akuwa mke wake. Wala kuata na ile mawazo. Wala hata maisha yake hata siku moja. Hatukumuona na ile tabia hapa Mozambiki. Asante sana. Mungu amibariki sana. Na amilinde. Popote mtakaisikia audio. Muisambaze na muifanyie kazi. Siri tu babondo. Baifanyie kazi sana. Musizarao. Ni siasa enye Kristina ametumikisha. Mbaya sana. Enye kesho itamizaria vibaya. Mbarikiwe sana. Hayo ndiyo yaliyoendelea. Na hayo ndiyo yaliyojiri baada ya wewe kusikiliza sauti hizo. Naomba komenti yako, toa komenti yako na usubscribe Money Media kwa kupata habari hii kwa undani zaidi. Na utajua A to Z. Utajua A mpaka Z. Kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Na huyu mama ni mtu wa tatu sasa anakufa nchini Marekani kwa matukio ya kupigwa risasi. Mtu wa kwanza alipigwa risasi nchini Marekani ndani ya siri na state ya Arizona. Mtu wa pili alipigwa risasi akiwa yuko msibani nje ya msiba, akiwa amekuja kuomboleza, akiwa pamoja na waombolezaji wengine, akiwa ametulia kwenye kiti, alipigwa risasi akafariki ndani ya state ya Ohio. Na mtu wa tatu ni huyu mama yetu aliyezikwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2022 hapa Marekani ndani ya jiji la Kentucky na ndani ya jiji la Louisville, Kentucky. Ni watu watatu tayari tumewapoteza. Hizi sauti zote tulizozisikiliza ndio yaliyotokea na bado serikali ya Marekani inaendelea na uchunguzi.
Mtu wa kwanza serikali inaendelea na uchunguzi, mtu wa pili serikali inaendelea na uchunguzi, na mama yetu pia serikali inaendelea na uchunguzi. Tunaiachia serikali, ndo kazi yake hiyo. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Kevin Diploma, niko na director anaitwa Depsi, na hii ni Mani Media. Usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe my channel. Thank you.